Asante sana bwana speaker. Kwa majina ni Akibomoa mkipenda Awo. Mara mingi kashagwa na Ruto wananiita Awo. Na mimi nimeona kanisa ya Maragaret Wanjiru kibomolewa. Na mimi najua ni Ruto anabomoa. Ruto anataka kufungua kanisa yake hapo. Unajua Ruto ameona biashara ya kanisa iko sawa. Sasa badala ya kanisa zikuwe mingi, pesa zinaenda left, right and center. Ameona yeye zibomoe, azichukue. Alafu andike wa mapasta. Sasa Margaret nani anaitwa Pastor Nganga, sasa Pastor Nganga atakuwa anafanya kazi Ruto. Unapata? Yaani sadaka zitakuwa zinatumwa kwa e-citizen. Unanigeti? Zitakuwa zinatumwa kwa e-citizen, zinaenda kwa Ruto. Alafu Ruto anagawia akina Pastor Nganga, akina unajua alijaribu. Na hivyo ndio alijaribu ile Ezekiel. Alijaribu sana kuchukua kanisa ya Ezekiel, lakini tukasimama na Ezekiel sisi kama wanabunge. Wanabunge oye! Na kwa hivyo Ezekiel akasimama kidete kanisa. Na sasa amekuja. Hakuna Maragaret Wanjiru sio kwa serikali, sio kwa UDA. Inakuwaje ati serikali inakuja na bomoa kanisa ya Maragaret Wanjiru na Maragaret Wanjiru wa UDA? Ni biashara Ruto anataka. Ruto anataka kubomoa kanisa na amebomoa. Ndio ajenge kanisa ya Benin. Branch ya Benin ndio inataka kujengwa hapo. Alafu kanisa ya Benin ule pastor wa Ruto wa majuu. Yes. Unajua kanisa iko CBD. CBD ya very prime area. Sasa Ruto sio mjinga. Sasa Benin atakuwa anafanyia Ruto kazi kwa tuseme ya root process. Ruto anavuna chenye alipanda. Alafu nitongelesha Gashagwa. Gashagwa ni maana unaambia wa Kikuyu kwamba watalead for eternity. Watakuwa kwa serikali forever. Unajua wakikuyu wa saizi wako na akili, si kama wale wa zamani unaenda unaambia upuzi alafu wanashangilia. Sasa Gashagwa anaona kama yeye hata ashabisoma dalili 2027 hata kuwa deputy wa Ruto. Sasa kile anafanya anakimbia Mount Kenya kwenda kuambia upuzi, ndio aone kama watafanya nini, watampenda. Gashagwa, akili yako na askati ya malazi natoshana. Nasema Gashagwa, akili yako na ile skati ya malaya zinatoshana. Kwa sababu hakuna venye wewe kila siku unaambia Mount Kenya ati oh, wakulima wa avocado, wakulima wa chai, wakulima wa miraa. Nani amekwambia wakikuyu wote wanataka kupanda miraa ama kupanda avocado? Kuna wakikuyu wengine wanapenda biashara ya samaki na wanapenda kukaa Kisumu. Kuna wakikuyu wengine wanapenda biashara ya mahindi na wanapenda kukaa Kitale. Ama ni uongo? Kwa hivyo kama ungekuwa na akili kubwa kuna Gashagwa, wewe ungekuwa unatafuta pia soko ya mahindi, soko ya nini hii kitu yenye kina ekolomani wanapandanga inaitwa miwa, soko ya miwa, soko ya ndizi. Ndio wakikuyu za zile nini huko kumejaa, hizo biashara zimejaa sababu wakikuyu pia ni wengi. Wakikuyu ni wengi, hiyo biashara ya avocado hiyo ziwalea wote, na hiyo biashara ya maua. Yes, wanataka kuenda pande zingine za nchi na kufanya biashara huko. Kwa hivyo Gashagwa ya changamuka, saida unaenda huko nje, pia tafute biashara ya samaki bana. Siati kila siku ni biashara ya avocado, ya maua, ya chai na kama hizo.